The other thing about business is when you are starting, there's always this issue of the capital you need to start any business. And there are those mistakes we make. Tunafanyanga mistakes gani? Na mkaleo nasema, niko na 60K. Nimepata kashoka 20K, deposit yake ni 20K, that's already 40K, na nachukua stock ya 20K. See you 1 month, you're done with your 60K. Have you planned for the next month? Okay? Biashara haishikani immediate. Always, jihesabia like 6 months. Unahesabu kiaje? Angalia. Can I sustain rent here the next 6 months, even without making any profit? Right now, online is the way to go. There's someone who was giving an example, a videographer here, of the newspapers. How many of you buy newspapers nowadays? Nobody, isn't it? Where do you read the news from? Facebook. Unaingia KTN, unapata nini zote, story zote. What are they doing? Si waliona hii gazeti inakufa. What did they do? They went to the digital and they invested in that. Sasa weka hapo na analog. Useme mimi nataka kuuzia wale watu najua. Mimi siwezi post kitu Facebook. Mimi siwezi patiana namba yangu Facebook. Watu wapate namba yangu. Si safari kama wako nayo, kwani M-Pesa ukiwithdraw. Haupeanangi namba yako. You see, it's the same thing when you say that I'll not post my photo on Facebook. I never understand that thing. Because do you walk huku umejifunikia? It is also public. Nika Facebook, unatembea kwa Facebook huko ndani. Do you know 80% of my clients have never met them? Nandi utasikia na jitolea, nitaenda hiyo Mombasa, nitaenda hiyo Eldoret, unasikia mtu mpaka ako Uganda. Anakutia vitu wako. Through what? So lazima tukubali, move na time. Just doing a post, eh? You've displayed your clothes nicely. How many people is it? But when you are for that, you know, the other thing we have is so many excuses. Ati sasa, na mimi niko Mombasa, hiyo kitu itanipata aje. Kuna Modern Post. Niko Kisumu, kuna Guardian. And someone who is willing to get something, they'll always do what? Into it.